Wananchi, machifu, na tujasahau na kilati, that is watumishi wa Mungu.
kwa kuhudhuria mkutano wa leo na ambapo tunashukuru Mungu kwa kutujalia division. Tunashukuru wakati tunapata wageni. It's not easy, sio rahisi. Viongozi ambao mnawakaribisha sana. Hebu wapigie makofi ya kuwakaribisha. Nashukuru sana. Yangu ni kushukuru sana sana mheshimiwa. Hii daraja ili saa. Hii grupu imetoka hapa Goshe Dance Terrorist Tande hiyo. Hiyo wanje ilisimama juu ya this group. Kwa hivyo tunashukuru kwa toast.